Atuogopi kusema hapa, Ruto must go home. Ruto must go home. Zakayo ataenda kutoza ushuru Sugoi. Sio hapa. Hii Kenya sio ya mtu. Kenya ni ya wa Kenya. Na uoga aliingizia watu wa Sugoi, sio sisi. Mimi siogopi na CBD. On Monday niko CBD. Siogopi na jana nilikuwa CBD. On Thursday nitakuwa CBD. Na washukuru nyote. Kenya ningependa kuambia mimi kama Juliet. Tuchukue uoga tuweke kando. Nyinyi wanaume hapa, nyinyi ni wanaume. Mimi ni mwanamke. Niko na matiti ngapi? And I can do what a man can do twice. Kenya nataka kuambia ni moja. Tuache uoga, tutembee kama wanaume. Nishaingia kwa timu ya wanaume. Hii bunge ni yetu na tutaogopa. Na tuache our betrayers wenye wako hapa. Mko hapa ndani. Hata hao karao wako hapa. Hatujaiba nipeleka. Mimi utanipeleka mahali. Kama ni Kenya, baba ni Mkenya. Na huyo baba ndiye alitutetea, tulishikwa na alitutoa. Kwani uwe as. We are here to support baba na tutarudi nyuma. Mimi sitarudi nyuma, hata nikiambiwa sahi hakuna kurudi kwangu. Watoto wajipange na babao nyuma. Mimi nitaenda. Ikiwa ni sahi nimeambiwa Juliet tunaenda. Nitatoka. Sitabaki kwangu. Na wewe ni mwanaume, mkiona polisi mnatoka mbio. Polisi ni binadamu kama nyinyi. Ni nini mmeogopa? If you are real men, show your realness. Muache kujifanya. Na mkiwa watu wa UDA, hakuna kenye mnafanya hapa. Mtafute Zakayo kwenye yako, hawapange. Ni nini mnatafuta hapa? Wenye wako hapa mnasema ni wenye wana kazi. Tuko na kazi. Mimi niko na kazi na ninakula vizuri. Silali njaa. Kenye mnafaa kujua, tusimame imara kama wanabunge. Na tusimame imara na baba. Tukisimama imara na baba, enyewe mtaona matokeo. Atuogopi kusema hapa, Ruto must go home. Ruto must go home. Zakayo ataenda kutoza ushuru Sugoi. Sio hapa. Hii Kenya sio ya mtu. Kenya ni ya wa Kenya. Na uoga aliingizia watu wa Sugoi, sio sisi. Mimi siogopi na CBD. On Monday niko CBD. Siogopi na jana nilikuwa CBD. On Thursday nitakuwa CBD. Nitaenda na mfuko wangu. Sitaki msaada. I can afford myself. Na wajue, si ati tunateseka. Wanashinda wakisema wajaluo. Wajaluo manyoya. Sisi tuna survive on our own. We don't depend on anyone. They must know that. Sisi kama wanabunge wa Jakaranda. Mimi ningewasii kama mwanamke. Ningewasii. Kuna msemo nilisema hapa last time. Siwezi kumbuka ni lini. Nilikuwa na sira zangu. Hizo makende zenyu mkijua nyinyi ni wanaume. Mjitokeze. Makende zenu mjitokeze. Tujue sisi ni wanabunge. Tuache ugopa. Na huyo karau mwenye ako hapa. Mimi hakuna mwenye nimemtusi. Na ukiwa na guts za kunishika, njoo baba, niko. Ukiwa na guts za kunishika, mje mnishike. Na ukiwa we ni betrayer hapa, record zote, forward. Mimi mwenyewe nitajipeleka, sitashikwa. Lakini you must know that if you are real men, show your manness out. Hatuogopi na tutashinda na baba, tutakaa na baba. Sina mengi kwa wenye wanijui, naitwa Juliet Gila. Mkipenda mfanye kenye mnaweza fanya. Take my photos, do whatever you can do. Yes. To the betrayers who are here, do what you can do. I'm not afraid. Mimi siogopi. Ninayo matiti mbili. Kisumu moja. Kwa hayo yote tujitokeze tena on Monday, tuende tusimame na baba, tusiache baba peke yako. Ndio. Sawa. Asanteni.